Uwe mi baby, amenunua. Amenunua views? Amenunua views. Obi na amenunua views? Amenunua. Si ni celeb man, yani. Hakuna. Sasa mimi ni celeb. Bwana rapa mkubwa Steve Simple Boy amewashangaza wengi baada ya kudai kwamba Oga Obinna amenunua views kufikisha views milioni 3 kwa wimbo wake wa Welo Welo. Kulingana na Steve, views hizo za Obinna si za kweli, akitupilia mbali maoni kuwa Obinna ni celeb aliye na ujuzi wa kutangaza nyimbo zake. So unajua yeye maybe marketing yake iko sawa, ana market nzuri wewe uja market. Hakuna. Sasa mimi na market. So hiyo views si ukweli? Yes, si ukweli. Okay. Hebu tupatie ngoma yako, rap yako, ngoma yako line moja gani, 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 gani. Kuna kama gani? Steve anadai yeye pia ni celeb ambaye amewekeza ujuzi mkubwa kuuza nyimbo zake, ila yeye anunui views kama Obinna. Baadhi ya wanamitandao wamesisitiza ni wivu tu Steve ako nao, huku wengine wakikubaliana kuwa ugomvi wao ni showbiz tu. Wanahate, wanapaka rangi upepo. I don't care roza uza maseto. Niko mambao ninapiga na upepo. DJ pull up, come na hiyo tempo. Wewe unalipi la kusema kuhusiana na video hii? Achia maoni yako hapo comment section. Kisha ubonyeze the subscribe button na alama ya kengele iliyoko kwenye screen yako, ili uwe wa kwanza kupokea habari zetu. Naitwa Roslyn Awiti. See you on the next video. Midea TV. Spilling the tea, setting the trends.